Karibu katika Genesis mpaka Ufunuo, kipindi cha 78. Leo tunasonga mbele katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sehemu ya 5, mstari wa 1 mpaka 33. Hapa tunaona Musa akiwaeleza kizazi kipya cha Waisraeli amri 10, amri ambazo zilitolewa kwa mara ya kwanza mlimani Sinai. Lakini sio tu marudufu ya haraka. Ni kumbukumbu yenye lengo, fundisho la vizazi na agano jipya la mwanga. Tunatazama jinsi Mungu anavyorudia ahadi zake, anavyoimarisha mipaka yake ya upendo na anavyowaongoza watu wake katika njia ya baraka na amani. Musa anasema, "Sikieni Israeli, sheria na hukumu ambazo nawasemeni leo. Zijifunzeni nazo mzishike kwa kuzifanya." Anawaeleza kwamba Bwana alifanya agano nao Horebu, si na babu zao tu, bali nao pia. Anarudia amri 10, usiwe na miungu mingine mbele zangu. Usijifanyie sanamu. Usilitumie jina la Bwana Mungu wako bure. Ukumbuke siku ya Sabato. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiwe. Usizini. Usibe. Usitolee ushahidi wa uongo. Usitamani. Lakini hapa kuna kitu cha kipekee. Watu wanasema, wewe nenda ukasikize kisha utueleze. Hatutaki kusikia sauti ya Mungu mwenyewe, tusije tukafa. Mambo muhimu tunayopuuza. Kwanza, hii ni mazungumzo na kizazi kipya. Wengi wa wale waliosimama Sinai wamekufa jangwani. Musa anafundisha wale ambao hawakusikia mwanga mkuu wa kwanza. Pili, amri ya Sabato hapa ni tofauti. Sinai ilisema kwa sababu Mungu alipumzika siku ya saba. Hapa anasema kumbuka kuwa ulikuwa mtumwa Misri. Ni mkazo wa tofauti, si tu uumbaji bali ukombozi. Tatu, watu hawataki kusikia sauti ya Mungu mwenyewe. Wanasema tusije tukafa. Ni hali ya heshima, si hofu tu. Wanajua sauti ya Mungu ina nguvu kubwa. Nne, Mungu anasema anataka kusikia maneno yao yote. Anaonyesha upendeleo wa mazungumzo, si tu amri za kimtawala. Tunashuhudia mabadiliko makuu ya kiteolojia hapa. Kwanza, kutoka sheria hadi upendo. Musa haonyeshi amri hizi kama vikwazo vikali, bali kama njia ya baraka. Anasema ili muishi na iwafae na mkaongeze siku zenu. Ni mipango ya upendo, si adhabu. Pili, kutoka hofu hadi heshima. Watu wanamuomba Musa azungumze badala yao, lakini si kwa sababu wanaogopa tu. Wanajua nguvu ya Mungu na wanataka kuheshimu ukuu wake. Tatu, kutoka kizazi kimoja hadi vizazi vingi. Musa anasisitiza kuwa amri hizi ni kwa watoto wenu na watoto wa watoto wenu. Si tu kwa wale waliosimama Sinai, bali kwa vizazi vyote vijavyo. Ni agano la milele. Wanyamapori wanaangalia kwa mshangao mkuu mazungumzo haya. Naona kutoka juu hapa jinsi binadamu walivyopewa amri za hekima. Kila amri ni kama ukuta wa kulinda. Usipende miungu mingine, hulinda moyo; usiwe, hulinda uhai. Ni ajabu, ndugu Tai. Amri hizi si mikebe ya kuwafunga, bali ni mipaka ya kuwapa uhuru. Lakini kwa nini mara nyingi wanaona vikwazo badala ya baraka? Nimesikia Musa akisema, ili mkaongeze siku zenu katika nchi. Mungu anataka watu wake waishi vizuri, kwa amani. Lakini wanadamu wana moyo mgumu, hawataki kufuata mwongozo wa upendo. Naona pia jinsi wanasema tusije tukafa tukisikia sauti ya Mungu. Wanaheshima, lakini wameapa tu kidogo kutokana na dhambi. Sisi tunaweza kuishi karibu na Muumba bila hofu. Somo hili lina mapambanuko makuu kwa maisha yetu ya leo. Kwanza, tunapaswa kuwa wafundishaji wa vizazi vijavyo. Kama Musa alivyofanya, tunapaswa kuwapa watoto wetu na wajukuu wetu utajiri wa amri za Mungu. Si tu kwa maneno, bali kwa mfano wa maisha yetu. Pili, tunahitaji kubadilisha mtazamo wetu kuhusu amri za Mungu. Si ni vikwazo, bali ni mipaka ya upendo. Kila amri inatulinda na kutuongoza katika njia ya baraka. Tatu, tunahitaji kuomba Mungu azungumze nasi kama alivyozungumza na babu zetu. Mungu bado anataka mazungumzo nasi. Anataka kusikia maneno yetu na kutueleza njia yake. Mwisho, tunahitaji kutambua kwamba kufuata Mungu si jukumu la mtu mmoja, bali ni kazi ya pamoja ya jamii nzima. Tuombe pamoja. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa amri zako za hekima. Zinatuongoza katika njia ya baraka na amani.
Tusamehe tulipoziona kama vikwazo badala ya vipawa. Utupe moyo wa kuwafundisha watoto wetu na wajukuu wetu ukweli wa agano lako. Uzungumze nasi kama ulivyozungumza na babu zetu. Tunataka kusikia sauti yako na kutii maneno yako. Tuendelee kujenga mazingira ya amani na mafanikio kwa kufuata mipaka yako ya upendo. Katika jina la Yesu, amina. Asante kwa kujiunga nasi katika Genesis mpaka Ufunuo. Kipindi kijacho tutaendelea na safari yetu katika Kumbukumbu la Torati. Kumbuka, amri za Mungu ni mipaka ya upendo, si vikwazo. Bariki mtu mwingine kwa kugawana ujumbe huu. Mungu akubariki. Jiandikishe kwa maudhui zaidi ya kusoma Biblia.